Sasa kisikia tu kuna njama, njama ni terminology mbaya sana. Scheme is a very bad thing. So kama kuna plan ya ku kutaka kusimamisha ama kusongesha election isiitwe njama. So wenye wana plan tujue sababu ni gani. Na nafikiri ni wadi IBC ndio wanaiwa. Kwa hiyo kuna final say kwa hiyo mambo yote. So tusianze kuongea kwa niaba ya IBC. Na tukisikia rumors na propaganda, hata kama itakuwa kweli, whatever they say, let it come. Ndiyo tusikue wa kwanza, ni wata spread hiyo mambo, na kumbe haitakuwa kweli, then we set our country on a terrible mode of politics. Nyanza kuring, ningeomba, we reduce the temperatures ya hizo makelele ya siyasa, ndiyo tuweze ku songa bila otherwise atutaweza jenga inji vile president anasema kiweza volume ya siasa. A lot of people are going to move from party to party sababu ya this ndio season, hata sisi tutaweza kuhama, lakini not now. So just prepare yourself, but we continue working when the season ikifika. Bayo IBC wanasema wakati imefika ya watu kusimama, that's the time we can come out and sing your songs, beat your drums. Lakini saa hii kwa heshima, tuheshimu vile president amesema, ili tuwe na inji moja na heshima idumishwe. Kuna wale wanasema ati